Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Bado unaniangalia tu? Kwa nini usikuangalie? Ulikuwa unafikiria nini? Na umemuuliza nani kabla ya kuvaa hivyo? Bibi amenipatia nivae. Si lazima kuvaa kitu chekundu siku kama ya leo. Kaka, mimi nataka kusema kwamba huo wekundu usoni mwako ni damu yangu. Nimekuwa mwekundu sababu ya hasira. Yaani yule mpuzi ameniuzi kweli leo. Ila haina shida, mimi naenda ndani. Lakini kaka, nakuonya tena, kanae mbali kabisa. Ni wangu. Naongea na wewe mpuuzi. Sidhani kama kuna umuhimu wote ule kuongea na wewe. Kama Ali akiniambia kwamba wewe ndio uliyemwambia afanye hivi, basi jua utanitambua mimi. Kumkum Bagia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.